Angka dia mana? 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 Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza. Bwana unaweza na utenda kutamalaki kwa mtumishi wako Bwana. Unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza. Wanya wajui, tumekuja kesi ya Pastor Ezekiel. Leo ndio second hearing. So tumeambiwa tungoje after 1 hour. Tukatoka hapa nje alafu after 1 hour tutaweza kuingia ndani ndio tusikie vile itakuwa determined. Hapa ni Shanzu. We are live from Shanzu. Shanzu Lokot.